Karibuni. Ukini kwa hiyo kio mtangalia baadaye. Aya ingieni kwa nyumba. That should not be a problem. I will look for her. You said she's Hadassah. Okay. Unasema alikuwa ameketi hapa kwenye nimeketi. Hapo hapo. My friend. Wacha nikwambie. Yes. You are as good as dead man, my friend. You have the evidence. Kama itoshi nitaongeza. No. Hello, Mama Pendo. Yes. Imagine me, Chico. Hello, Mama Pendo. Yes. Imagine me, Chico. Baba Pendo, squeeze me. I'm in your ears. I'm talking to you. I'm talking to you. I'm serious. I'm trying to pick you up. Hata ni vile ameniruhusu nichukue simu yangu nikupigie. Imagine nimeshikwa. Are you serious? Sasa niko hapa station. Nimeshikwa kwa nini? Ile mambo tulikuwa tunaongea. Not again, precious God. Lini saa ngapi? Watch will I tell my children now? Call. Hey, Jesus. Papa, sing in an honorable in many years, I give you record. If you record this thing, no one can stand, call. My husband. Oh.
Jen. BP. Poa sana. CT. Niko poa. Nice. So umekwaje? Niko poa. Yeah. Nako umechoka? Sana. And kwani umeshinda wapi? You know yesterday. Okay. You know I've been telling you nimekuwa na I have been suspecting that Mwinyi was involved in my case. Of yeah. Me, you know, getting mad, yeah. Becoming like a crazy, you know, whatever. Yeah, but you're just suspecting, like, right? Yeah, I don't like talking about that. And yesterday, I went to the, you know, the investigators when you were going to deal with your case. Okay. And when I went, I was going, you know, to check on the files, progress ya case imeendelea aje. Nikaenda nikakuta they have even processed the files. And let me tell you something. What? They had all the evidence that he's the one that was involved. Mwinyi? Yes. Let me tell you something. You remember I told you, like, there was this thing, you know, I was working on finding Hello, okay. Guys. How are you? Hi. Hi, you good? Yeah. Yeah, welcome so much to our hotel. So, what should I serve you? Just some juice, orange. All right. Yeah. You better to carry. All right. Right away. Yeah. So, what do you mean? Yes. Mwinyi. So, the. Are you sure? Yes. Uko sure? Yes. So, they went and. You remember I told you there was this hotel that we met. It happened that where the event took place, there was a CCTV. So do you mean ile story niambia ulikuwa unamaanisha mimi? Yes, it is. I always had my doubts. And let me tell you something. Oh my God. When we went, we had these CCTV footages. And everything he did, was captured. I have the footage. Are you sure it's Mwinyi? Yes, I have the footage. I will show you on our way out. I guess I left my phone on with the receptionist. So, the case is worse. And let me tell you something, surprisingly, today. So, wakasemaje? Today, we made an arrest. No, you're kidding. He is arrested. I tell you, he is arrested. Let me tell you something. He did this without mercy. And so, I am not having anything within my heart to feel like ati nina skati ni msamehe or something. No. I enjoy when he is suffering behind the bars. He will pay for everything he did to me. Aliguza mbaya. Today we arrested him. In fact, I had to go to the house and change. Huh? I had to go and freshen up because I couldn't believe this is Mwinyi, finally. The man that was responsible for a wastage of my 5 years. Oh my God. Now he's behind bars. Baba Pendo. I feel so good. Oh my God. Don't you think it is calling for a celebration? Yeah, it is calling for a celebration because you can't just imagine how I feel. Oh my God. Okay. When you finally win it. Oh my God, I don't know what to say about this because. Get up. Karibu. Can you let me? Mwinyi. Mwinyi. Yeah. Unajua huyu? Ndio. Sawa. Nawapenda kambi. Si swata kama mpeta. Ah. Huko huwa tunawapeta kula usijaribu. Tujue nini inaongea. Siwezi. Ah. Nawapenda kambili, muongee tu ya nyumbani na watoto, hakuna mambo mengine. Sisi tukao uji tu kidogo. Ah, leta hiyo uji.
wacha ni mwekee. Ah, kama usimpe. I don't know. You know, oh my God. Are you happy that he's arrested? I don't know how I'm feeling about this because Munyi is very important in my life. And again, you're also important. So, hata akiarestiwa pia, kama ni anifanya hivyo, at least inaonyesha justice. But Munyi is like my dad. And he will be it to the fullest. Oh my God, now what do I say about that? I don't know what to do about this. Let me tell you something. I know you are confused. His face looks very innocent. You know he's like my dad. Like every time akiniambia when he come to Toangu, I always see a dad in him. So I treat him as my dad. You see him he as a dad. He treats me as his daughter. I love the way you see him as a dad. But he's not really a dad. In his heart, he's a criminal that deserves to rot in jail. No. Oh my God. What if he's my dad? So do you think my father could commit a crime? A murder? If he was your father, is he your father? Oh my God. No, of course he's not. No, maybe he's my dad. Okay, anyway, all I care is that justice is being served. You know, okay. What you can't just imagine this? How I feel though. Oh my God. He wasted my 5 years. I will waste his years. Not five, not. Oh, I no, will please. Make sure he rots in jail. Papa Pendo. You are not taking your juice. What? Or you are not happy about this? I don't know. So, you know. Okay, can you forgive him? Please. Okay. Waridi jangwani. Sasa ni aibu ngapi hata sipate mahali pa kupitia. Sasa wanakutesa. Kukumkua unaona kama ni kitu rahisi. Kunyang'anywa kwa afya yako unaona kama ni kitu rahisi. My pastor has caught up with me. Adrian, let's think about Mrs. Mwinyi. Do you know she saved your life just the other day? You remember Josh? Josh was sent to kill you. But see, through Mrs. Mwinyi, she told us everything, so I don't know. Okay, don't you have some mercy? This is not about mercy. It's about justice. Yeah, I know it's about justice, but okay. Oh my God, what do we do? Just enjoy your juice.
But Mrs. Mwenye saved your life. Adrian. Okay, sisemi Mwenye si, sisemi kusikwe na justice, but pia tuangalie the other side of the story. Time's up, time's up. Masai imeisha. Yeah. Ni sawa, ni sawa. Eh, masai imeisha. Hiyo masai tumewapea ni mingi sana. Madam, masai imeisha. Masai imeisha. Masai imeisha. Masai imeisha. Usipate kuambia bishop akuje. Sawa. Thank you for joining. Ngoja kidogo. Wait, just wait guys. Ngoja niweke hata pause surely. Sasa hii ni kuzimia mtu nyota. Natafuta pasi yangu, umeona? Iko Pascal hapo. Siko hapo ipo kwa wardrobe. Hapo place tunaikanga mafuta iko hapo. Usiende kuniambia dasa unataka tini nikutole. Si uamke unionyeshe penye ulipo. Mimi niko live hata nimepause saa hii. Kwani uko na haraka sana? Iko tu hapo. Ukikosa kabisa nitakuja kukutafutia. Ukikosa kabisa. Na by the way, before uende uchukue hiyo pass, hizi mapicha yake zinaniharibia. Imagine hata siwezi record kwa hiyo kiti. Wanafikiria ati hii nyumba si yetu. Kwanza kuna mwingine alinitoanisha hapa online. Ati you are bragging that is not your house, ati umeomba nyumba, ati umeenda kwa beshte yako. Hizi mapicha hizi unafaa. Ulikuwa umesema zijui hao watu wenye walirenovate hapa wanafaa nini? Sasa mwenye alikuwa anakaa hapa alisahau picha zake. Kwa hivyo lakini ilikuwa nipange nimeita watu agency wapelekewe. Wapelekewe hata iri hata ni stop hiyo live kwanza nikusaidie kutoa. Actually nitolee. Hizi zinachoma. Ni hata siwezi record kwanza wananiuliza ati kama huyu mzee this is my dad. Ati? Ati wamekuuliza acha tu nitakuja nini kushughulikia. Acha tu nitang'ang'ana. Heri tu nitoe. Juu umesema saa hii. Unajua ni mtu wa mashughuli mingi. Cha wenyewe ni kitu wapi? Ndio nichomea mpaka watu wanafikiria. Boss kuna shida acha nitakutanie. Tutazipeleka. Nita organize wapelekewe wenyewe wapelekewe. Acha tu nitoe. Unataka ukiorganize. Leo hata imekubali kutoka. At least burudishia wa watu hata nikirecord. Alafu sasa unitengenezee kama hizi picha before usahau. Wee, hizi picha zimefanya zinachomewa online hata nafikiria ati hii nyumba si yetu. Na venye tumegaramika. Madhei turu, umesikia kwamba Mr. Mwenye yuko behind the attempted murder ya Adrian. Mr. Mwenye mmoja mpole hivyo. Wee, hata mimi ndo nashtuka hivyo. Lakini mimi mtoto na hurumia nipendo na mama yake. But Mungu atawasaidia tu. Pendo, mama yake. But me I feel sorry for him too. But Mungu atawasaidia tu. Sasa siweki, mimi niko naendea pass. Ai hapana. Ndio ukifika uwapatie mwenyewe. Sasa wanafika saa ngapi? Weka tu. Utaiweka mali itaonekana. Sawa. Haya poa. Acha nirudi live. Guys, there's your oh my goodness. So guys, I'm back. You can double tap the screen. Yeah, I can see Jane. Yeah, my number one follower. So it's okay. Really? Yeah. The course out into the world as well. Bishop. Yes, Mr. Mwenye. Tumini. Sawa. Yes.
Pole kwa ambayo amekupata. Mama Penda amenipigia simu kwa haraka sana. I was rushing for a function. Akaniambia nije hapa haraka sana. Yes. Ni mimi nimeomba kuongea na wewe. Yes. Kabla wanya nimeleka kwa kotini kwa sababu kuna mambo hata hawa nimeshikwa kwa sababu ya ya Adrian. Adrian. Ile lawyer. Mwenye akukulia kwa Hadaza. Kwa sababu saya alini manipulate nikamwekea dawa nikamdrag. Lakini Mungu kwa alimsaidia lakini alikuwa anafaa kukupa. Lakini hiyo hata sio sana yenye nimefanya kupita kwa sababu hiyo polisi wanajua hiyo wakona waliangalia CCTV so wakona hiyo evidence. Kuna moja yenye ilifanya nifanye hiyo mambo na ndio nimefanya ni kuite sababu mimi nataka ku mimi nataka kutubu, nataka kuokoka vizuri mimi na sitaki kuokoka na unafiki. Na sitaki kupita mambo mengine. Miaka wakati Bobby alikuwa akiwa gerezani kwa prison. Nilikuwa nasaidia baba yake kama mke wangu anajua. Lakini sasa wakati alizidiwa na ugonjwa alikuwa amewekwa kwa oxygen. Kaona anakawia sana na mimi nataka kufanya vitu zingine zangu. So nikaona tu asiumie, so nikazima oxygen. Alafu Osaya aliniona. Sikujua kama kuna mtu ananiangalia, so sasa kutoka hiyo wakati Osaya huwa anataka kufanya jambo hata madharau nyingi sana amenionyesha hata kwangu, hata mtoto wangu anajua. Mtoto wangu ndio ameona. Kila shida tuku akiniambia nifanye kitu na shida kukataa kwa sababu sikuwa nataka akuje awahi kusema kile nilifanya. So lakini now that nimeshiko nikaona kuna haja ya kuanzia. I'm sorry. Why all this? Shit, I'm going.